Dangerous pizza. Steven Kanumba, Blandina Chagula, Vincent Kigosi, Yola Redson, Fatuma Makongo, Dangerous Desire, Sasa, Iko Manuka, Den Fresh Quality, Inawaiti, Filamu Nyumbuto wa aina yake, Sikiti Golanda, Inawusu Maisha Katika Hala Lusa, Kikuna Sasa, Na Uwaminifu. Nandiyo utakao tukia. Kujuku katika maisha, usaliti, migogoro, nenda kwa huyo huyo leta nikuwa. Na kiawa ya mchongo kutani, right, tukara kanisa, sisi yote haya haya tunu. Hata kama. Usaliti. Wewe ndio chanzo. Toka nje. Chanzo zefunga vila kule. Kujuku katika maisha, Nuru na Soro, Ali Chao, Rubago Nisaya, Steven Kanumba, Vincent Kigosi, Charles Magari, Blandina Chagula, Fatuma Ndura, Muhammad Mwikongo, Dora Redson, na wengine wengi. Sikiti Golanda. Ni heri uliwe na wanyama kuliko kuendelea kuwa na wewe baraduli mkubwa. Kumekuma yashinda mitume. Ndio. Produced by Mtitu. Sikiti Golanda. Sasa iko maduka. Very best quality inakuletea filamu yenye mvuto wa aina yake inayohusu maisha katika hali halisi ya dunia ya sasa. Johari. Fanya kazi atua, fanya kazi ngazi kwa ngazi, atua kwa atua. Mtuko katika maisha. Mtuko tu, ujui niko wapi, ujui niko na nani. Penzi lako la dhati kutoka mbioni, ya sita kwa zako. Directed by Vincent Kigosi. Kazi nje. Written by Steven Kanumba. Majukuu, nimechoka. Johari ndiye chagua. Na ndio maana nimeamua kuongeza pesa. Johari. Produced by Mtitu Game. Johari. Ugonjwa. Johari. Umenielewa? What? Migogoro. Mimi chote nilichukua na kuhitaji kwa nilikatalia. Sasa hivi ni mwathirika. Wewe ni mpenzi wake na chafu. Usaliti. Game first quality. Usaliti wa mapenzi. Filamu yenye mvuto wa aina yake katika hali halisi ya dunia ya sasa na uaminifu. Wewe ni muongo, mnafiki na ustahili. Johari. Nimfunilie haya. Naweza kuchagua kunyoa ama kusuka. Hadaa ya maangamizi. Majonzi. Umeniua. Umeniua. Unajibia Johari. Wewe ni mtu wa kufa tu. Blandina Chagula, Steven Kanumba, Vincent Kigosi, Fadhili Omari, Mwanaidi Suka, Fatma Mvula, Mayasa Mrisho, Fatuma Makongoro, Ali Chaoa, Emmanuel Miamba na wengine wengi. Johari, Game Fest Quality Production. Usikose kupata nakala yako. Johari, njia panda.
Johari, yeah, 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 yeah. Sasa Hans mgeukie Johari. Johari mgeukie Hans. Hans, uchukue mkono wa Johari na ufuatishe maneno nitakayokuambia. Sema, mimi Hans. Nakuoa wewe Johari. Kwa pete hii. Kama ishara ya upendo wangu kwako. Mpaka kifo kitakapo kuja kututenganisha. Nawe Johari, chukua mkono wa Hans na ufuatishe maneno nitakayokuambia. Sema, Mimi Johari. Nakubali kuolewa na wewe Hans. Kwa pete hii. Kama ishara ya upendo wangu kwako. Haiwezekani! Unamkisa ukimu, unipumaze aki, na kama haitoshi, unakimbia shetani wako Jackie. Jackie, shetani we, unaniaibisha mbele. Hansi, sijamaanisha hivyo, hujanielewa. Lakini
yameshapita naomba tugange mapya. Najua nimeumiza moyo wako, lakini naje mbele zako. Naomba nisamehe kwa yote yalotokea. Naomba tuweke upendo, tutengeneze njia na kuweza kuupa mwanzo. Sina haja kutengeneza upendo wangu njia kwa msichana mwongo mnafiki. Kama wewe. Johari. Nakumbuka kipindi nasoma wasichana wangapi walikuwa wakinipenda na kunihitaji akiwemo Helen. Mapenzi yangu yote nikaelekeza kwako, nikajua kwamba wewe ndio utakayekuja kunifaa. Nikakupenda kwa dhati. Kumbe sivyo? Kila siku pigo juu ya pigo. Maumivu juu ya maumivu. Ni wazi kwamba mapenzi yangu kwako yametoweka kabisa. Kama ulivyosikia. Naomba usamehe. Usinishike. Usinishike. Sema usinishike. No, no, no. As. This is dangerous. Sikiliza mkono. Usipende kuingilia mambo ambayo hujui na wala hayakuhusu, umesikia? Unalifahamu tukio zima jinsi lilivyotokea kanisani. Na migogoro yote unaielewa. Slow down. Slow down. Slow down. Yes. Mimi ni live family. Mchungaji, kwa kweli alikuwa lengo langu la kusudio langu kwa manyando ya Johari na Hans kwa kuwa na heshima taratibu zote za kanisa, na siku zile sikujua kama Hans na Johari walikuwa wanafunga ndoa, bali nilikuja kushiriki ibada za kanisa kila kushiriki katika ibada za siku zote zingine. Lakini Jack, unafikiria ni kitu gani kilichomfanya Johari kuwa katika hali ile, na hasa baada ya yeye kuingia? Kwa kweli hata nimesielewi. Yaani sielewi kabisa, bado niko njia panda. Na kitendo kile kilinishtua sana sana. Mpaka leo bado niko njia panda. Lakini ningependa kusema hivi kama mchungaji. Naomba msamaha. Yes. Kwa kanisa. Kwako baba mchungaji. Yes. Hata kwa Mungu Baba aliye juu. That is cool. Umefanya jambo jema kutubu. Umefanya jambo jema kukiri. Lakini unafikiria maisha yenu yatakuwa yakienda vipi endapo mtakuwa mkiishi namna hii? Ah, mimi baba mchungaji, maisha yangu yanaishia kabisa kwa Bwana. Naishi katika utakatifu wake. Yes. Nifuate nyoyo zake. Okay. Na ndio maana nasema kwamba kwa wale wote ambao niliwakosea, naomba wanisamehe. Na hata wale walionikosea mimi nimekwisha wasamehe. Yes. Bwana anahitaji moyo uliopondeka kama huu. Naye anasema, jivikeni nira yangu na mjifunze kutoka kwangu. Hivyo basi, nakushauri onana na Hans. Onana na Johari. Na uambie kwa kumaanisha hayo yote unayosema. Ili sasa muendelee kuishi kwa amani na upendo. Naye Bwana nasema, tazama ilivyo vyema ya kupendeza ndugu akikaa pamoja kwa upendo. Hivyo ni lazima ukaonane nao. Nashukuru sana wewe mchungaji, na kuahidi nitafanya hivyo. Lakini wale wote, Hans na Johari, wameshaingia hasira na mimi. Hivi kweli wanaweza kukubali kuonana na mimi? Omba kibali mbele za Bwana. Naye Bwana atenda kufanya njia mahali pasipokuwa na njia. Naye atenda kuzigeuza hasira zao zote na kuwa furaha. Lakini kumbuka, uko katika vita kali sana. Shetani hata siku moja hataacha kukufuatilia. Hivyo popote utakapoweka mguu wako, usiache kulitia jina la Bwana. Nashukuru sana sana baba mchungaji. Nashukuru sana. Hakika neno la Mungu limekuwa faraja tosha maishani mwangu. Yes. Natoka maisha yangu ni mkabizi Bwana, yani nimejikuwa nikiishi kabisa katika ulimwengu mpya. Oh, sawa sawa na Yerusalemu mpya. Eh, baba. Nimekukimbilia wewe nisaidike milele. Thank you Jesus. Amen. Hakika Bwana anaenda kubadilisha maisha yako. Amen.
ya kale yote yamepita. Natazama sasa yamekuwa mapya. Helen, come on.
kazi. Unahitaji nini kwetu? Umepotea nje hapa siku kwa Johari. Samani, naomba nipate. Naomba nipate japo muda mdogo tu wa kuzungumza na wewe. Eh? Yes. Kwanza sijapotea njia. Pili, simtafuti Johari. Tatu, kilichonifanya nije hapa kwenu ni kuomba japo nipate muda mdogo tu wa kuzungumza na wewe. Tafadhali nakuomba. Ni muda mrefu niko kitaji mimi na wewe kwa mapenzi. Niko nakataa na kusitasita. Mapenzi yangu yote nikaelekeza kwa Johari, nikafikiri yeye ndiye atakayekuja kunifaa katika maisha yangu. Hayo ni kumbe sivyo. Kaniumiza sana. Kanitesa. Sasa Helen, please. Nakuja tena kwako. Nikisema hivi, I'm very sorry. Sorry? Yes. Naomba kuanzia sasa hivi mimi na wewe tu wapenzi. Eh? Na sitokuumiza tena. Nashukuru sana kwa kutambua tena jina lako. Tena sana. Ila sikutaka kusema kwamba umechelewa. Umechelewa hasa. Nilikupenda. Tena dawa hilo ulitambua, lakini ukuhitaji pendo lako kwako. Hivyo nilisha dawa mikono. Endelea na Johari. Sitaweza kuwa nawe. No. Hey, leave me alone, Hans. No. Johari anifai kwa sasa hivi, anifai. Sikiliza, sikiliza Helen. Hebu tizama. Ndoa yenyewe jinsi ilivyovuruga pale. Na kama itoshi, Johari kaniambia. Hey! Sikiliza mimi. Kama kwa kuwa unanipenda mimi usingefanya kama ulivyofanya. Baada ya maji kumwagika kwa Johari ndio unaona vipi muhimu. Kwa nini usingefanya hivyo kabla kufunga ndoa? Usinifanye mimi ni mtoto mdogo, unielewa? Unanitukana? Mimi si muhuni kama unavyonifikiria. Na sihitaji kubebeshwa katika mapenzi. Nilikupenda sana. Tena sana na hilo ulilitaji. Lakini ukitaji penzi langu. Sasa wewe unanipenda. Na usikitikie. Ni super. Hele. Naomba unielewe. Kusema hivyo ni kuzidi kuchoma moyo wangu. Ni kuzidi kuniumiza. Yes. Nakili kwamba nilikosa. Lakini nastahili kusamehewa. Helen, nisamehe na unikaribishe ndani ya moyo wako. Nijenge nguzo thabiti ya upendo wangu kwako, ambao una hakika utakuwa ni imara. Naomba unikaribishe ndani ya moyo wako. Ulisha akili mwenyewe kwamba hunihitaji na penzi lako haliko kwangu. Sasa unahitaji nini kutoka kwangu? Hasa. Kuendelea kusikiliza hayo maneno yako utanifanya mimi nikutapike. Toka. Hasa ninakwambia utoke kwetu. Toka kwetu. Okay. Lakini Helen, ngoja. Wewe, usinitanie mimi. Nakuomba utoke. Okay. Ni Helen, nakuomba. Tupa. Umeamini kwa nini niitwa mkono mkonole? Kijana mdogo anakusumbua. Kwanza msichana mwenyewe ana mapenzi ya tumbo. Atakulinga, ajui. Vile vile ana kichwa kama mbunju. Unajua wewe mkono, usinifanye wewe nipumbane akili. Repeat again. Unajua ni mtafiki sana. Unajua hivyo. Tena unakula huku na huku. Nilichokuwa nakihitaji wala huku kufanikisha. Ele. Nategemea next day mje mwimbe song. Zinde kimeli jantu nete puchi puchi. Okay, thank you. Ele. Unajua sina credit.
nipe 2000, yani nikimaanisha 2000. Nasikia tumboni kunalia huko kwa kwa next week nitakama nikopo cash. Yaani hicho tu unachokijua wewe. Leo ni baadaye, sasa hivi sina hela. Ellen, sina credit. Kwa hivyo hivi sina hela nifuate baadaye. Umeelewa? Tumeshaona mbali. Tangu unasoma nilikukataza kabisa mahusiano na yule msichana, lakini wala neno moja hukulichukulia. Leo sasa hivi maneno yangu yanakuwa ukweli. Mimi sijui mwelekeo wangu kuanzia sasa hivi wa maisha yangu. Sijui nielekee kushoto wala kulia, sijui. Na mimi ninachoona kuanzia sasa hivi ni bora nife. Bora nife. Ufe. Uharara moto ana sababu. Usitaku mkufuru Mwenyezi Mungu. Aliyekupa pumzi unapumua. Mwache achukue pumzi yake siku yoyote anayotaka, sio kwamba utake wewe hasi. Hivyo anaenda kwa mwana wake. Sasa mama, aliyenye imesha kuwa hivi. Na bora iwe hivyo. Sasa mimi nitafanyaje? Nahitaji kufaraja kutoka kwako, lakini matukio yake hata wewe mwenyewe unadidimiza. Sikudidimizi. Ila nataka nikukumbushie kauli zangu za mwanzo, ili na wewe uje uwe mshauri mzuri katika wengine, kwa mfano kadha wa kadha. Hey, mwana wangu. Asante kwa hili. Mwana wangu, majaribu yako katika wanadamu na mitihani ipo kwa ajili ya binadamu, si wanyama. Kwa hiyo kuwa na moyo wa ujasiri ili ushinde hii vita. Na kabla hujafikiri, hujatenda, hujajaribu kufikiri, na kuomba. Kuomba mwanangu, hebu angalia hali yangu, utaniacha wapi? Unanitiga hai mwana wangu. Mazungumzo ya amani ipi? Unahitaji amani? Amani ipi? Ya kumbukiza watu ukimwi? Amani ya kuvuruga ndoa za watu? Amani ipi? Hapana. Si kama unafikiriana. Na ungejua ile ndoa chikimeleta hapo, basi ndio ungesikiliza wewe kama mtoto wake. Naelewa kwamba Jackie anazungumzana sasa. Sijui Jackie wa zamani, bali Jackie alitakaswa kwa damu yake Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Jackie! Jackie! Unajua kwamba unajizidishia dhambi mwanaume? Unajivisha ngozi ya kondoo kati ndani mbwa mwitu? He! Sikiliza wewe ibilisi. Jesus! Hapana, usiniite ibilisi. Wewe ni ibilisi! Nani asijua hilo? Nani asijua hilo? Mimi nimesema wewe ibilisi. Nasema hivi. Toka kwangu. Nasema hivi, toka kwangu. Kama unataka kuona sila yangu sasa utaiona. Najua si rahisi kuamini kwa mtu yeyote yule, lakini kwa nini sasa ni mkuu wa wakuu aliyefanya isiwezekana
Ikawezekana. Mimi nasema hivi. Toka kwangu. Hapana. Lakini nimekuja kwa mazungumzo ya amani na si shari. Hakuna cha amani hapa kwangu. Hiyo amani ianze katika matendo yako kwanza afu ndio ije kwangu. Ninachosema hivi, toka kwangu. Naomba hata dakika moja. Sina hata nusu dakika kukupa wewe. Nasema hivi, kwangu wewe gombana zako utoke. Toka kwangu. Toa gombana. Jackie, si bora tu uondoke. Ni vyema ukaondoka. Kwangu utoke. Toka kwangu. Toka. Ngwara wewe. Ngwara, toka. Fanya vile mchungaji. Tatizo alipoingia Jackie ndo nikajisi vile. Na wala siwezi kufanya vile. Maana ndoa ndo kilo changu kikubwa na Hans ndo chaguo langu. Sasa kwa nini nifanye hivyo? Lakini si kana kwamba bado na mapenzi ya dhati kwa Jackie. Ndio aliyokufanya umkimbilie pale ambapo aliingia. Unaje? Unasemaje kuhusu ile ndoa ambayo ilivunjika siku zile? Unafikiria kwa unaweza tukafanya ndoa nyingine yenye amani kabisa? Ndiyo mchungaji, tena ilo ndo mbili yangu kubwa. Na naamini sitomtenda Hansi. Japokuwa amebadilika sana. Amebadilika? Ndiyo, amekuwa mkali, yani hata simuelewi. Bwana wasaidie sana. Maana kwa taratibu za kanisa, haiwapasi nyinyi kwa sasa kuishi pamoja. Mpaka pale ambapo mkakuwa mwili mmoja au la. Kibali kwa kanisa. Sasa imekuwaje nyinyi mkawa pamoja sasa? Mkawa mnaishi pamoja? Mchungaji, tazama hali zetu. Tayari ni waathirika. Kila mmoja anahitaji faraja ya mwenzake. Na kuikosa ni kuzidi kuumia. Mimi ningeomba tuachane. Pole sana. Mchungaji, maisha yangu yamegubikwa na machozi. Sijui nimlilie nani. Sijui kunipa msaada ni nani. Hauna haja ya kulia Johari. Inakupasa usimame kwa imani. Neno la Bwana linasema, katika shida yangu nalimlilia Bwana, naye Bwana akanisikia. Hivyo yakupasa na wewe mlilie yeye. Naye atenda kukusikiliza. Najua uko katika hali ngumu. Najua uko katika kipindi kigumu. Lakini Bwana yuko pamoja nawe. Hata siku moja usiache kumwitia Bwana. Kwani katika Zaburi 121 neno la Mungu linasema, nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana, yeye aliyezifanya mbingu na nchi, yeye asiyekubali mguu wako usogezwe, yeye asiyelala usiku na mchana kwa ajili yako. Hivyo nakupasa usimame kwa miguu yako miwili, eh? Na Bwana atenda kukuonyesha ishara na maajabu, naye Bwana atenda kukujibu mahitaji yako yote. Hivyo basi Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Yes, Father. I say thank you for your power and anointing. Ele, Hans amelong namba kwa kumchagua Johari. Ukiangele, Johari ana salio na kutabasamu. Najua unachokitaka. Yeye najua kabisa. No, nipo hapa kwa ajili ya kumwaga sifa za mheshimiwa Hans. Hivi ninavyokuambia tumetoka show. Amechukua suti yake na shira lako. Afu mkono unanifanya mimi mtoto sana eti. Tena ukikutana na Hans, mwambie kwamba simtaki na wala sitaki aje hapa kwetu. Unasikia? Oh. Mwambie hivyo. Shit. Ellen. Ukifanya hivyo utakuwa unaniarage kimawazo. Yaani wewe mwalimu amepata kazi sana darasani. Thank you.
Helen, who started telephone? Helen, why? When I let down the SIM card. Oh, again. Say. Sheda. Samani, kwa sumbufu nomba niji nibalikuni kwa ajili ya mazungumzo mafupi. Tafadhali nakuomba, okay? Sasa ni muda wa kupigilia misumari yako. Eli, naomba unaongeze krediti ili nizidi kung'ana na mwendo kasi wangu. Ali mpya, kasi mpya. Hivyo utaacha hili kuomba hela. Mbona bado kijana sana? Eli. Eh? Unaniazile msemo wako wa kijiji. Niongezee credit, nizidi kung'ala, nizidi kuongeza mwendo kasi wangu na breki zangu. Slow down, please. Please, slow down. Najua ombi langu limekubalika. Kwa hiyo, unataka kunieleza nini? Najua sio rahisi kunielewa mapema. Ila. Sasa, kama unajua sio rahisi mimi kuelewa, kwa nini endelea kusugumza? Hivi, huna shughuli zingine za kufanya? Sio kwamba sina shughuli za kufanya, la hasha. Shughuli za kufanya nazo. Ila, hata ya mazungumzo ni mojawapo ya shughuli za kufanya. Okay. Helen, naomba unielewe haya niyasemayo. Nakupenda kwa dhati. Haya ni yasemayo yanatoka moyoni mwangu. Na si vinginevyo. Helen, kipindi cha nyuma sikuyaona haya. Lakini kwa sasa yanajidhihirisha wazi ndani ya moyo wangu. Nakupenda sana. Sana. Nakupenda zaidi ninavyoweza kuelezea kwa mdomo wangu. Asi. Nina akili timamu tena zilizoboreshwa na elimu niliyopata. Hivyo basi, najua uongo, ukweli na unafiki. Usinifanye mimi ni mtoto mdogo mpaka nidanganye kwa sura yako kinafiki kiasi hicho. Unanielewa eh? Kama moyo wangu ungefunguka, ungeona jinsi gani moyo wangu unavyolia. Unavyolia machozi. Tena machozi ya damu. Helen, maisha yangu bila wewe ni sawa na jembe lisilokuwa na mpini. Haliwezi kulima. Ninapokuangalia katika macho yako, naiona faraja maisha yangu. Naiona furaha. Ni sawa na maua yachanuayo vizuri katika bustani inayomwagiliwa. Hebu nikaribishe katika moyo wako. Nitie muhuri wa pendo langu la dhati. Nami nakuahidi, nitakuwa wako. Nitakuwa nawe siku zote za maisha yangu, katika shida na raha, katika huzuni na furaha, katika masika na kiangazi, lakini pia katika jua na mvua. Unajua, una maneno matamu sana kila gai, lakini nakuhakikishia hayawezi kubadilisha fikra zangu. Hasa niwezi sikupendi. Na katika kuhakikishia hilo ndalo kuambia kwamba sikupendi, nakupa unyanyuke na utoke. Maneno yote ndio zungumza toka mwanzo mpaka saizi.
Ndio sema hata chembe moja ya neno hujasadiki. Eh, sijasadiki. Sijasadiki kabisa. Na kwa hivyo toke. Kwa hivyo kwa subscribe. Toka. Na kwa hivyo tena. One, toka. Two, toka. Three, toka. Utaki kuelewa. Utaki kuelewa. Au nikutie dania ya kutoa na stop. Nikutie. Kwa sababu usifanye. Toka. Lakini Helen. Hasa kwa hiyo kwa hivyo leo toka. Eh. Toka. Karibu. Sasa mbona umechelewa ulikuwa wapi? Na tulipanga tuondoke mapema ili tuwe kurudi. Eh, mume wangu. Nani mume wako? Wewe Hans. Kwa ndoa ipi? Hebu rudia tena hayo maneno. Nani mume wako? Sikiliza. Nataka iwe mwanzo na mwisho kuniita hivyo. Do you understand? Lakini tunaishi pamoja, nyumba moja, hali zetu ni moja. Wani mimi na yeye ni kama mke na. Shut up. Narudia tena. Mimi sio mume wako. Mume wako ni Jack, jinamizi uliyokimbilia siku ya harusi yetu. Lakini hayo ni mambo gani kila siku hayaishi? Kwani tusiishi kwa amani hasa? Hapa hamna amani, hapa hamna amani. Kivipi? Ina maana mimi sina haja kukuuliza vile unapochelewa? Wewe kama nani uniulize hivyo? Kwa ndoa ipi? Na kwa hayo maswali yako, nende kamulize Jackie. Jackie? Yes. Na wewe akuulize Helen. Okay, tuendelee na safari yetu. Nende mwenyewe. Hans. Nende mwenyewe. Hans. Hans. Unajua vizuri. Na Hans unamjua vizuri. Mbali na kunijua, unajua vipi mawasiliano yangu mimi na Hans? Kwa nini unachana tafikana katika ndoa yangu? Kwa nini unachana takumtisha mume wangu hadi nyumbani? Hey. Alikwambia nimemshika. Una uhakika mdau ile kwa nini? Ndio ulikuwa naye. Una uhakika? Sikiza kwambie. Na kuomba ulipishe, maana kuendelea kusikiliza utaifanya ni. Nataka utapike. Nataka utapike tuone. Sikiliza mimi. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kumuita Hansi hapa kwenu. Wala sehemu yoyote ile. Na wala nisisikie unamongezea aina yoyote ile. La sivyo. Mimi na wewe tutazama pamoja. Johari. Hivi. Unadhani Hansi ni mwanamume mkarimu mpaka shauku kurudi kwako? Uzuri gani? Kwa maisha gani mliokuwa nayo wewe na mumeo? Unawasibu wewe. Sasa kama unajua na mbona ulikuwa unamtaka? Mbona ulikuwa unamtaka? Nilikuwa namtaka. Na sasa bado namtaka. Kuchelewa kote kurudi nyumbani sana kwa kwenu. Utaniambia nini? Utanileta nini Helen? Pole sana baba. Pole na kusikitikia. Simhitaji mumeo kwanza. Pili, huna hazi. Una kiwango cha kuongea na Helen. Mimi? Yeah, una kiwango. Pengine unataka kujisifu kwa watu kwamba na uoga unaongea na Helen. Eti eh? Kama una kitu mama. Funge kamba mumeo, afu mkaje kukanyaga hapa. Simwiti. Tena ukienda ufikishie ujumbe huu. Sikuhitaji mama. Helen, sikuhitaji. Wala siwezi kumkanya na nimeshaongea hivyo sitakuwa na mjadala. Sikiliza wewe. Wala wewe mwenyewe kwanza nakushangaa. Analalamikia jinsi unavyomngangania. Hakutaki toka shuleni. Hivi uchoki? Eh? Ona aibu wa mwanamke. Toka lini mwanamke akatongoza mwanaume? Sijawahi kuona wewe ndo wa kwanza. Ninachotaka kukwambia, naomba uachane na mume wangu. Na usipoacha kumfuatafuta Hans, utanitambua mimi ni nani. Shida, nikusaidie nini? Helen, mbona hivyo? Naomba kwanza nikaribishe. Sorry. Kwenu hapa. Una mchumba huko? Eh? Umeoa huko? Au una shaya yako hapa? Sasa mbona unazungumza vitu vingi? Lazima nizungumze Hans. Lazima nizungumze. Hans, unamtuma mkeo aje tukane kwetu eti kisa mimi nakutaka. Mimi nakutaka wewe. Mimi nakutaka wewe.
Johari? Eh, Johari. Johari hawezi kufanya hivyo. Hawezi kuja kunitukana. Ni jinsi gani unanilizilisha kweli ulimtuma aje kunitukana? Hazi. Eti mimi nakutaka wewe. Mimi najipendekeza kwako. Mimi ndio chanzo cha mkeo kuchelewesha kurudi kwa mkeo. Hapana, mimi siwezi kufanya hivyo. Siwezi kufanya hivyo. Huwezi. Ila una uwezo kumtuma mtu aje kunitukana kwetu. Eti kwa sababu nakutaka. Unanizalilisha sasa eh? Umeamua kunitangazia kwa watu eti bila kuhitaji wewe. Please, please. Chwele wana jambia mbubo mwenyewe tu waji kufanya fujo. Kwanza kakajuaji kama uwe nakuja. Sorry, nakuduliza mimi. Okay. Basi, naomba niombe samani kwa hili otokea hili jitokeza. Kwamba, nileo kwamba sijafanya hili wala sijamtuma Johari. Siwezi kutenda hili. Lakini na kwa kishia, baada nikitoka hapa, nikiondoa mguu wangu hapa, naenda kunifanyia kazi swala hili. Hele, mimi bado nakupenda, nakujali na nakuhitaji. Yani, mtu aliyeniumiza mimi ndani ya moyo wangu, akanitenda vile. Leo hii nimtume tena aje kwako, kwa mtu ambaye namhitaji. Ni wazi kwamba nitakuwa nimechanganyikiwa kile. Na pengine naweza nikaishangaza dunia. Na kuhakikisha kwamba naenda kunifanyia kazi, lakini hele, tambua kitu kimoja kwamba bado nakupenda, na bado nakuhitaji. Tafadhali usinielewe vibaya, okay? Na. Nakumbuka kile nyuma. Ule mlango uliopitia kuingia hapa. Ndio huo huo nakumbuka tukae nao kuelekea kwako. Lakini nimesha kwa hiyo. Hasi, kwa nini kwa ni ngumu kuelewa? Na kuomba utoke. Lakini sasa ile nilitaka kwanza tu. Unajua nini ninachozungumza? Unajua nini ninachokueleza? Toka. Hasi nimekwambia toka. Kwa nini unakuwa ni mbishi? Nauliza hivi, ni kitu gani kilitoa kugombana zako hizi kutoka hapo kwenda ile kwa kukutana? Hasi nimeenda kwa kina ile lakini siko kumtukana. Nilienda kumkanya achane na mume wangu. Ulienda kumkanya achane na mume wako. Mmeo yupi? Wewe Hasi. Ifo mwanamke. Bado unanitafuta si ndio? Bado lazima kuniingia. Hasi sikuingii wala sikutafuti. Nina haki ya kutetea kile kilicho cha kwangu. Hasa ninapona nadhulumiwa. Huwezi kunitenda hivyo. Tumepanga mambo tushinde kuyatimiza kwa sababu ya hiyo hele. Asiyekuwa na mbele wala nyuma. Siwezi. Ha? Nani hana mbele wala nyuma? Hele. Na wewe? Huna kushoto wala kulia. Magharibi wala mashariki. Na hivyo ndivyo ninavyojibu mimi. Hivyo ndivyo ulivyofundishwa ni nini? Hapana, lazima ufikirie. Kwani unataka kuwa kama Jaki? Unataka kumwiga Jaki? Kwa nini umuue mtoto watu wakati unazijua hali zetu? Ukamuue msichana wa watu na wakati hali zetu nazijua Hasi? Unasemaje? Unataka kumuue msichana watu wakati hali zetu nazijua? Unafundishwa na nini kwa mimi? Jump. Hivi, eti uelezo mara ngapi wewe? Akili zako ziko sawa? Uelezo mara ngapi kwamba sikutaki Hasi? Wakati mwingine nakutokea kabisa sikutaki. Na kila dalili ya kutokupenda nimesha kuonyesha. Unataka nini tena? Roho yangu? Eti. Helen. Mimi kama moyo wangu ungekuwa unafunguka, ungeniona jinsi gani moyo unaumia. Naumia kwa sababu ya penzi. Ndio kusema unipendi hata chembe. Hata chembe unipendi. Nione huruma basi, nione huruma. Mimi nateseka kwa sababu ya penzi. Hebu futa machozi yangu basi haya. Nalia sababu ya penzi. Mimi sio bwege bwana. Bali. Naomba. Afute machozi yako. Sikiliza. Hiyo kazi sio ya kwangu. Unielewa? Ilikuwa kama ungetaka ni bwanzo.
haya machozi yako atafuta Johari. Si bibi. Johari hawezi hili. Unajua kabisa Johari hawezi kunifuta machozi. Kasha niumize mara ngapi na wewe umekuwa shahidi wa hayo. Ah. Ni wewe uluma basi mimi nakuja mbele zako mara kibao na kulilia. Nakuomba basi nitafadhali, eh? Hasa. Hayo maumivu unayopata wewe sasa ndio nilikuwa napata mimi kipindi na kuhitaji. Hasa. Niwazi kwamba huu ni ukweli wangu unaotoka ndani ya nafsi yangu kwamba kwa sasa sikuhitaji. Eh? Sikupendi kabisa. Penzi langu nahisi lipo kwa mtu mwingine kabisa tofauti na wewe. Ambaye ndiye atakuja kuwa zikuwa bro kabisa katika mtu wangu. Atakayeniita habibi. Nami nikamwita mahabuba. Umeelewa? Sorry. Sema hivyo, Irene. Ere ndio nipende kabisa, ndio nipende. Yes, kupende. Ah. Mimi naona sawa. Mimi naona sina bahati. Ah. Wakukosa ni wakukosa tu. Ah. Ah, bwana nitaki. So much you want fire.
Asante.
Sasa mbona ukuniambia kama uli ili tusipike tuselimu chakula? Tatizo ni nini? Unaniuliza mimi tatizo ni nini? Unataka kujua nini tatizo? Wewe ndiyo tatizo. Mimi tatizo? Yes. Kukuwa naleta kule nimesha kuwa tatizo? Hasi. Nifanya kitu gani nionekane mwema kwako? Nifanya kitu gani kionekane chema kwako? Kwa nini tuharibu chakula wakati kuna watu wanakufa na njaa? Kwa nini tunajitafutia dhambi? Kwa nini tunajitafutia dhambi? Unajua bei hicho chakula? Hata kama. Umenunua hicho chakula? Naomba ufunge balkoni lako na usiniulize na kuniambia vitu kama hivyo, umesikia? Maswali kama hayo kamuulize Jackie. Hivi Hansi, wewe ni binadamu gani usiyesamehe na kusahau? Na kama ingekuwa hivyo basi Mungu angehukumu wengi, lakini wasamehe na kusahau. Na kuomba mume wangu, tuweke upendo, tutengeneze upendo kati yetu, tuwe wapya ndani na nje. Hansi, umesadiki? Jehova Mungu wangu aliye juu, na nyosha mikono yangu juu, na paza sauti yangu nisikie Baba, kwa hiyo yatoa maisha yangu sasa na ya zamani, na kuinua na kupa sifa kwa sababu umeokoa maisha yangu Baba. Nasema asante Baba, kwani wokovu wako na utamani jina lako limitiwe. Umalifuta jina langu katika kitabu chako cha hukumu na kuiandika katika kitabu chako cha uzima wa milele. Nasema asante Baba, hakika umeziochoa, umezifuta dhambi zangu. Ee Jehova chama Mungu wa mbingu na dunia, napiga magoti mbele zako nikienda kinyume na ibilisi shetani, nipate kushindwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukaitakase mioyo ya Johari na Hansi, ukaitakase na kwa wale wote ambao nichukua, kaitakase katika jina la Yesu Kristo mwokozi wa maisha yangu. Jesus. Jackie. Jackie. Maisha yangu na Hansi yako na migogoro sana. Ama tuzo chake ni wewe. Na ikiwa uliweza kuvuruga mapenzi yangu na Hansi, sasa yarekebishe. Yarekebishe nakwambia. Mimi Johari, sina uwezo wa kuweza kurekebisha mgogoro wewe na Hansi. Bali ni Mungu Baba pekee aliye mbinguni. Hebu tolea nafiki wako hapa. Nafiki mkubwa wewe. Sasa hivi umekuja kuagia kilokole ili uzidi kuua, si ndio? Bali nimesafishwa na kutakaswa kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Damu gani? Hiyo ni virusi vya ukimwi. Damu imwagika kwa ajili yetu sisi wenye dhambi. Unaijua? Unaijua. Ni damu iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu sisi wenye dhambi. Aha. Kumbe unajijua kama una dhambi. Ndio maana unatia doa kati yangu mimi na Hansi. Jackie, nataka ujue. Unaharibu sana mapenzi yangu mimi na Hansi. Unavuruga sana mapenzi yangu mimi na Hansi. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Kwa nini unazidi kuumiza moyo wangu? Jackie, sina amani kwangu. Unanikiri hilo. Lakini atakayeweza kuleta amani ndani ya nyumba ni Mungu Baba pekee. Kwani amesema, ombeni nanyi mtapewa, isheni nanyi mtafunguliwa. Hebu! Sijui atanifanya nini. Hili imani mbaya iliyojengeka mioyoni mwa watu iweze kutoweka. Na zaidi ya yote, Johari alikuja kunitolea maneno machafu na kuniita mimi mnafiki. Pole sana. Bwana amesikia kilio chako. Tarajia muujiza wako kwa Bwana, maana neno la Mungu linasema dhambi zako zichapokuwa nyekundu kama bendera, zitaenda kuoshwa na kutakaswa, na utafanyika mweupe kama theluji. Hivyo Bwana, tarajia muujiza wako kwa Bwana. Ni kweli mchungaji, hata mimi naamini maneno ya Mungu. Mchungaji. Na hapo awali niko na maisha magumu sana, niishi maisha ya tabu iliyopatana na shida ndani yake. Baada ya wazazi wangu kufariki, nikaamua kuja kutafuta maisha mjini. Nikapata kazi kwa
mama mmoja ambaye nilikuwa kama housewife wake pekee. Lakini kwa uaminifu ambao nilijijengea kwake, akatokea kunipenda sana. Mwisho wa yote tukawa tuna uhusiano wa kimapenzi. Jambo ambalo nilijutia sana hapa baadaye. Na huyo mama hakuwa na mume? Alikuwa na mume. Lakini mume wake alifariki mapema na ukimwi kabla hata hajazaa mtoto. Na jambo ambalo mama wake alinificha mpaka pale pokaribia kukata roho ndipo aliponiambia kweli. Nilipata maamuzi ya kwenda kupima hospitali. Ndipo nilipogundulika mama yule ameniachia gonjwa hatari la ukimwi. Na ndipo mimi hapo nilipoamua kulipiza kisasi kwa wasichana wadogo, wasichana wa shule, na hata kwa wale wasichana wagumu. Nikatumia mali zangu na pesa kuwashawishi kuambukiza kwa maksudi. Na huo ndio ulikuwa uovu wa maisha yangu. Japokuwa sikustahili mbele za Mungu kufanya hivyo, lakini nashukuru kwa sasa nimepona. Sikiliza Jaki, Bwana alikuja ulimwenguni ili kuokoa kile kilichopotea, kuweka huru dhidi ya wale waliofungwa na minyororo ya shetani, kuwaweka huruni wale waliokuwa gizani. Na hivyo Bwana alikuja ili kutuweka tuwe huru. Na Bwana akikuweka uwe huru, unakuwa huru kweli kweli. Hivyo wewe yakupasa kusambaza ushuhuda wako ulimwenguni kote, jinsi Bwana alivyokufanyia miujiza, ili jina la Bwana likabarikiwe. Amen. Amen. Jack! Jack! Jack, kwani umenifanyia hivi Jack? Jack, umeharibu maisha yangu Jack. Jack, kwani umenileza ukweli? Tatizo gani dada? Very sorry. Hey, kwa hiyo unataka kudeleza nini? Juu ya nini? Dalili iweje? Ni vyema kwanza kunisikiliza. Sawa. Imeshakuelewa. Hapana. Unielewa Helen. Naomba kwanza upunguze hasira. Alafu ndio nisikilize. Tambua kwamba nathamini sana maisha yako na nayajali. Na ndio maana nikafanya vile. Pengine ujui ndio maana unalalamikia na kuona kama ninakufanyia makosa. Sawa. Hakuna utakachonieleza nikakuelewa. Ulinipeleka kule, ulikibei, ulichote akili zangu ama? Na kwa nini ulikuwa unanitaka? Kwa nini ulikuwa unanitaka hivi? Ningependa ujue kwamba kuna jambo kubwa ambalo limejificha kati yangu mimi na Johari. Na hiyo ndio sababu kubwa ya mimi kukataa siku hiyo. Jambo gani? Kwa hiyo mapenzi yako wewe na Johari? Hapana. Simaanishi hivyo. Ila nini? Helen. Mimi na Johari ni waathirika wa virusi vya ukimwi.
Na ndio maana sikutaka kuharibu maisha yako, Helen. Sikutaka kuja kuvuruga mipango yako kimaisha. Sikutaka uje ulie kwa sababu yangu. Sikupenda uje ulalamike. Na ndio maana nikakata kufanya hivyo. Helen, ni wazi kwamba nakupenda. Niwezi kwamba nathamini maisha yako. Sasa, Hans. Kwani ulinitaka wakati unajua ni mwathirika? Kwani ulikuja kuniapproach kwa mara ya pili na wakati unajua ni mwathirika? Ulitegemea nini? Helen. Ni msukumo wa kimapenzi ndio ulinifanya. Lakini pamoja na hayo yote, sikupenda kukuangamiza. Sikupenda kukuangamiza. Hakuna barabara isiyokuwa na kona. Binadamu wote tunatenda makosa. Ndio maana Mungu akaweka kitu toba. Hasa kwa nini kila siku nakwambia juu ya hili? Ni wakati wetu sasa kubadilika. Wewe unatakaje? Mimi nataka tuishi kwa amani na upendo. Ah, habari zenu wapendwa? Nzuri tu mchungaji. Ah, habari za saizi hasa? Johari, habari yako? Siku wa leo nikiwa katika maombi, Bwana alinisii kuja kuzungumza na nyinyi kitu kimoja kati yenu Jack, Hans na Johari. Nizungumze hiki kusema yeye alitoa uungu wake akavaa ubinadamu akaja duniani kufa kwa ajili yetu sisi. Hivyo anahitaji upendo kati yenu. Na neno la Mungu linazidi kusema ijapokuwa utakuwa na imani ya kuhamisha milima, kama hauna upendo wewe si kitu. Hivyo Mungu anahitaji upendo kati yenu. Ana hataki chuki. Hataki hasira. Hataki ugomvi. Hivyo tunapaswa tumtii Mungu na kumheshimu Mungu. Sawa Jack? Ah, sawa baba mchungaji. Sawa Johari? Sawa mchungaji. Hans? Hapana. Siwezi kumsamehe mtu kama huyu. Mimi siwezi kuweka upendo wangu hapa. Staki. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa ajili ya neno lako Bwana. Umesema heri wenye moyo safi maana watakuona Mungu. Heri wenye huzuni Bwana na upole maana watafarijika na kuirithi nchi. Baba umesema heri sisi wapatanishi maana tutaitwa wana wa Mungu. Baba, oh, vipi Bwana wale ambao hawana upole wa moyo? Vipi wenye huzuni? Vipi wenye chuki? Vipi wasiokuwa na roho ya kusamehe na wasiokuwa na upendo? Ni dhahiri kuwa Bwana hawatauona ufalme wa mbinguni. Baba, ninasimama sasa kama mtumishi wako nikienda kuvunja na kuharibu na kuteketeza roho zote za chuki, roho zote za ugomvi, roho zote za mifarakano katika jina la Yesu. Nazimoa sasa, naziharibu sasa, ninaziteketeza, ninaenda kinyume sasa. Power of anointing, I cast, I destroy, in the name of Jesus, I call upon your power now. Father, in the name of Jesus, I call now your fire
in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Solomon Shaka, Rikana Mama, Yenemosike, Rama Sheke, Nemoyano Romosika. Fire, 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 fire in the name of Jesus. Oh Rabba Shaka, hey Lemorianda, hey Likana Rama Mama Shanta, oh Rabba Baba Yeke, Rika Rama Shanta, Yemosika, Rika Nama Mama Yando, oh Rabba Seke, oh Rabba Baba Shaka, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Amen. Umefikia, umefikia wapi? Mimi bwana ile mipango yangu kwa kweli nilipofikia. Kwa sababu nilipita katikati. Sio kuniletea longo longo tena. Yaani true story. Na kuamini dogo, true story. Nikiwa na wewe najua kwamba nipo na mtu muhimu. Yaani kama mboga wewe ni mafuta ya kula. Ile mipango bwana, nilikwenda kule, nikapita kwenye interview. Nilipita kwenye interview na nimechaguliwa. Nimeingia katika timu ya taifa. Vipi? Uweze amini? Okay, na sasa naona wamepagawa kwa kweli. Timu ya taifa kacheza. Nipo timu ya taifa mimi. Mheshimiwa wangu. Hata jandimu hujawahi cheza. Hivi. Na ile issue ilikwenda kwendaje? Ile issue. Kweli. Mzee, wote lakini una overdose. Eh? Habari zenu wapendwa. Salama bani. Mtu mwenye wazi fana pesa zake. Sasa hivi kuna vichoto vichanga vibichi vimeingia. Vinaitwa small vibe. Nasikitika sikuja kwa hilo. Sasa mimi sikuelewi. Unaelewa watoto small vibes. Huyu kasika Biblia. No. Hapo. No. Hii ndogea yake ya kuingilia sasa hivi. Huyu ni mtu wa vichoto. Yaani vidogo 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 vidogo. Mnacheza dana dana na Biblia. Umfahamu? Mnachezea Mungu wetu. Nasema hivi mimi kama ndio biashara hii. Mnacheza sarakasi kwenye transformer. Kilicho nileta hapa na kulitangaza neno la Bwana kwenu. Bwana mume wa mtu au sijakupata hapo. Utakutozesha ndoa moja yangu. Kutangaza neno la Bwana, Bwana gani? Hapana. Bali ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ataweza kubadilisha maisha yenu na mkao safi kama alivyonibadilisha mimi. Tazama hata katika Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12. Basi wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminiao jina lake. Waliozaliwa si kwa damu, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu Baba aliye mbinguni. Jamani, naombeni msadiki hayo. Kwani dunia imebadilika na kumcha Mungu ni sawa sana chanzo cha maarifa. Naomba jamani tuombe kwa pamoja, tumbe macho. Tumbe macho. Baba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba nashukuru kwa kunipa kibali hichi cha kuongea na wana wako Baba. Nasema asante Baba, asante. Ah,
hata simu au nipigie, sikuiza unipendi eh? Tafadhali sana dada, tafadhali. Jamani mpenzi wangu, sikuiza umenisusa. Wangu sinta mimi mpenzi wako. Na Jackie unayemuona hivi sasa si Jackie wa zamani. Bali ni Jackie aliyetakasa kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jamani hani. Ina maana umeokoka? Ndio nimeokoka. Hivyo basi hata wewe nakusii uokoke. Lazima uishi katika Bwana. Kwa kipindi hichi kifupi cha maisha nilichobaki nacho mimi, lazima niishi kwa matumaini. Hivyo basi nakushauri ukajiangalia afya yako. Mungu akubariki sana. Wewe kwa miguu. Ndio maisha yangu na mwokoshi. Gari ni kwa hivi yani. Gari zipo. Au ziko gereji hizo. Nimeamua tu kwa kuwa magari, mali si kitu hapa duniani zaidi ya Bwana. Ndio maisha yangu ambayo nimeamua kuishi nayo kuanzia sasa. Bosi kama wewe bwana mambo kutembea kwa mguu. Usijali. Twende basi. Twende kwa lift bwana. Hapana. Kwa taratibu si mtu kutembea kwa miguu. Hapana, asante sana. Hamba twende bwana. Hapana. Twende tafadhali bwana. Aweza kwenda tu. Eh? Aweza kwenda. Hebu tafadhali bwana. Asante kaka. Eh? Asante. Twende bwana. Mungu akubariki. Haya bwana.
moyo safi, mana wao watamona, watamona Mungu. Umebarikiwa mkono wa mtu, mtu ambaye atowai kulikuwa pokeai. Heri yao wale wenye moyo safi, mana wao watamona, watamona Mungu. Umebarikiwa mkono wa mtu, mtu ambaye atowai kulikuwa pokeai. Watamona Mungu. Umebarikiwa mkono wa mtu, mtu ambaye atowai kulikuwa pokeai. Heri yao wale wenye moyo safi, mana wao watamona, watamona Mungu. Umebarikiwa mkono wa mtu, mtu ambaye atowai kulikuwa pokeai. Amen, amen. Bwana kafanya njia. Na sasa nataka umtumikie kweli. Mbona bado sijakuelewa mchungaji? Nilisha sema. Yeye aliyokuja kukiokoa kile kilichopotea na kukiweka huru kweli kweli. Hilo naliamini. Kanisa limekuchagua uende ukahubiri neno la Mungu nchini Swaziland. Swaziland? Yeah. Hey, Jehova uhimidiwe. Hallelujah. Na barua inajieleza kwa utenda kuhudumu huko kwa muda wa maisha yako yote. Oh, asante baba. Nitafanya kazi yako kama ulivyoniagiza. Jack, wewe ni barua yetu. Tunaomba ukasomeke. Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 na 16 unasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu huu. Na hivyo hivyo mwende mkaangaze mataifa, wakapate kuona matendo yenu mema, ili wakapate kumtukuza Baba aliye juu. Baba mchungaji, nitaitangaza neno la Bwana kwa ujasiri kwa mataifa wajue yeye ni Mungu. Amen. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbali mbali, nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbali mbali. Tanzania tuimbe na kumsifu Bwana. Marekani
Tuimbe na kumsifu Bwana. Swazilendi waimbe na kumsifu Bwana. Na Iraki waimbe na kumsifu Bwana. Itatangaza neno lake Bwana. Wa mataifa mbalimbali itatangaza neno lake Bwana. Kwa mataifa mbalimbali Swazilendi waimbe na kumsifu Bwana. Tanzania tuimbe na kumsifu Bwana. Na Iraki waimbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wapendwa, leo ni siku yangu ya kuaga. Kama tutaonana tena, basi tutaonana siku ya mwisho pale tutapovishwa taji la ushindi. Kwani naenda nchini Swaziland kuitangaza neno la Bwana Yesu Kristo. Hallelujah. Swaziland. Hapo mmekomesha kabisa. Hapa na sana sana natajisalimisha mwenyewe. Amen. Vivyo hivyo na uheshimu sana mchango wenu kwangu. Hivyo nasema sitoweza kuwasahau. Na nyinyi pia naomba msinisahau hasa katika maombi. Amen. Na baada ya mazungumzo yangu haya naweza kusema kwamba nitatoa sadaka milioni 20. Milioni 5 nitampa baba mchungaji kwa ajili ya sadaka ya kanisani. Milioni 5 kwa ajili ya kusomeshia uinjilisti vijana wa kanisani. Milioni 5 kwa ajili ya watoto yatima na waathirika. Na milioni 5 kwa ajili ya Hans na Johari kwa kunenesha upendo na amani na mambo yote ambayo yameshapita kipindi cha nyuma kilichopita. Vile vile nitawaachia gari yangu ya mizigo yasaidie kwa mambo madogo madogo. Vile vile wapendwa, ningependa kuaga kwa neno hili kutoka katika kitabu cha Zaburi ya 30 mstari wa kwanza mpaka wa 3. E Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua, na wala kuwafurahisha adui zangu juu yangu. Nilikulilia ukaniponya, umeniinua nafsi yangu. Amen. Amen. Narudia tena kuwa wageni kwa elini, tutaonana Mwenyezi Mungu akipenda. Mwenye wazi pana pesa zake. Ninaamini kama Mungu kwa kuingia kwenye damu. Kikubwa ni tuamini kama Mungu kwa kuingia kwenye damu kutununulia soda. Nilikuwa sijai kunywa. Na tu miaka hii. Wewe nenda peleka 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 na nchi za mbali. Peleka injili ya Bwana. Wewe nenda peleka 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 na nchi za mbali. Yeah, yeah.
tatizo mbali.